tuko hapa siku ya leo kwa mazishi ya mmoja wa wakazi wa sehemu hii ambaye aliweza kufariki baada ya kupigwa na wakora. Kile ambacho tumeongea sisi wote na tukasikizana na DCC ambaye yuko hapa na OCPD, na pia kabla nije hapa niliongea na County Commissioner, na tumesikizana kwamba lazima tuangalie jinsi ya kuimarisha usalama katika sehemu hii. Kuna vijana wengi ambao wanapatikana katika senta hii ya Kahatia ambao kwa kweli hawafanyi jambo lolote, wanakaa tu pale bila kufanya kazi yoyote. Wamehimizwa waweze kuwa wakitafuta jambo la kufanya, watoke hapa kwa sababu bila kufanya kazi tunashindwa wanaishi vipi. Kwa hivyo wanashukiwa. Kwa hivyo wanaombwa watafute mambo ya kufanya, na pia wale ambao walifanya jambo hili serikali na mkono mrefu, na kila juhudi litafanywa kuona kwamba wale ambao walihusika wameweza kushikwa na sheria kufanya kazi yake. Kwa hivyo kwa wote ambao ni maadui wa usalama, wajue kwamba serikali ina jukumu la kuona kwamba wanapelekwa mahala ambapo wanataikana kuwa. Mimi ni DCC Kahuro Sub County. Ningetaka kusema ya kwamba sisi kama wasimamizi wa usalama tumesikitishwa sana na tukio hili ya majambazi ambao walivamia mmoja wenu hapa Kahatia na kuweza hata kumuua. Nataka kuhakikishia watu ya hapa ya kwamba sisi tuko tayari kuwasaka hao majambazi, na uchunguzi wa kina umeanza tayari, na hatutachoka kamwe mpaka tuhakikishe hao waliotenda hicho kitendo wamekamatwa na sheria ichukue mkondo wake. Serikali ina jukumu la kuweza kuona kwamba kila mwananchi katika nchi hii yetu ameweza kupata maji. Maji ni jukumu la serikali kuona kwamba watu wote wameweza kufaidi. Katika kaunti hii ya Murang’a kuna juhudi nyingi ambazo tunafanya, kama kesho Alhamisi tutakuwa na mtukufu rais ambaye atakuja kuzindua mradi wa maji kule Gatanga. Mradi huo ni mradi ambao pia uko na unyunyuziaji wa mifugo wa mimea. Kwa hivyo kila sehemu ambayo haina maji, serikali hii ina jukumu la kuona kwamba jambo hilo tunalitimiza. Kuna Maragua dam ambayo pia tuko katika kipaumbele mbele kabisa kuona kwamba mradi huu umeweza kutimizwa. Na pia kabla nije hapa nimeongea na mwakilishi bunge wa sehemu hii Ndinjoro, na tukaosema kwamba tutapatana ili tuone ya kwamba katika sub county ya constituency ya Kiharu, sehemu ambazo hamna maji, tutashikana pamoja na serikali ya county, serikali kuu, kuona kwamba jambo hilo tumeweza kulitimiza. Mambo ni mengi katika kitaifa. Mwanzo kabisa serikali ina jukumu na ina jukumu la kuzindua miradi 100 ya zile tunaziita mega dams, na pia kuna zile social dams, na pia tunataka zile dams ambazo zilijengwa wakati wa ukoloni tunaziita colonial dams tumeweza kuzifufua, zile ambazo hazifanyi kazi. Wiki mbili zilizopita nilikuwa pande ya Western, na pia tulikuwa tumeenda huko kuzindua na kuanzisha miradi ya unyunyuziaji wa mimea ili kuona kwamba wakulima wanaweza kupanda vyakula. Kama mnavyojua, kwa mfano kama mchele, tuko na deficit ya 700,000 tons ambazo huwa tuna import kutoka nchi zingine. Kwa hivyo wakati tunazindua miradi hii, tunajaribu kuona kwamba kule kuimport vyakula kutoka nchi zingine tunaweza kupata vyakula hivyo katika nchi yetu.